kama UDA nataka kujaribu kutest kidogo, wajaribu kukuza kileo, ndio wajue no kileo, no, no UDA. No kileo, no UDA. No kileo, no UDA. Kwa kabisa kwamba wanatisha ule mtu alifanya president akakuwa president. Wanamtisha kwa nini? Hatukubali kutishwa. Hatukubali. Na hatukubali mtu akuuza kileo. Hatukubali, hiyo tumekataa. Hatukubali upuzi ambao wanafanya huko Nairobi, waleta hapa Kakamega. Tumekataa. Na sisi watu wa Kakamega tunajua kitu moja. Mwelekeo wetu kileo ndio atatuambia. Yeah. Wakifanya mchezo kileo kuja tuambie tuende wapi. Kuna viongozi ambao watu wameweka katika UDA party. Na hao ndio kama kuna any changes watafanya. Mambo ya wazimu kutoka kila kijiji na kukuja kuanza kuhara kila mahali. Kwanza wale watu ambao wako headquarters, tunataka tuwaulize kama mjui kazi yenu kwa hiyo headquarters. Mutoi kwa hiyo headquarters kuja tufanye kazi. Yes. Sijui huyo mtu mwenye anaitwa sijui Kalende ama Kalenda alitokea wapi? Rais ndio aliweka Cleophas Malala katika position ya Secretary General. Yeah. Na yeye si wazimu. Anajua kwa nini aliweka Cleophas Malala hapo. Yeah. Na kama Cleophas Malala ako na makosa yoyote, ni rais yule ambaye alimweka hapo atamuondoa. Nataka niambie rais. Please simama watu wa kuone ukiongea kwa haya maneno. Ndio. Hatuwezi kubali wao watu wengine kutokea kando kando kusema ati yo, machokora. Hata wanasema ati kileo sijui nini atolewe. Hiyo tumekataa kama watu wa Kakamega. Sasa tunasikia ule mtu mwenye alituwhip tukasaidia William Samoei Ruto anataka kutolewa kwa chama. Hiyo inawezekana kweli? Inawezekani. Cleophas Malala akitoka kwa chama saa hii, sisi wote tunatoka kwa chama. Yes. Cleophas Malala tukisikia anapiga nduru, sisi ndo tutapiga the loudest. Yes. Sisi tunasema hivi, tafadhali Rais William Samoei Ruto, jitokeze. Wacha kunyamaza, ongea. Hii inafika mwisho. Ulikuja Buhungu, ukafungiwa, kileo akapigana kona yote. Akahakikisha umepata space ya kuongea, ukaridhika, bila kuchokozwa hapo kwa barabara. Saa hizi, kileo amekuwa sufuria kwako. Mr. President, listen to me. Listen to me, Mr. President. Kama kilewa atarudishwa kazi, hakuna chama UDA kwa Kakamega hata kidogo. Eric, Eric,